mje meturudikiri mtu bazara kateri chomoka akabata mala ambapo watoto mayatima rikuwa naleto na kufundisho basi mambo ya kuwa watu mala ambapo rikuwa nafikiri hatu waibatikana kimeteketezwa kimechomwa kabisa imekarudikiri mtu star kama yo na kumbuka tante di mtu kuna asa ambapo rikuwa mepewa aritube yo saa star kama yo mwanto mzee rikuwa mwelezi ati ukiwa na yo saa kwanza rikata nini kuna miti ya kila mtu rikuwa napewa ati miti yako nakata usiwai enda like, ukikata utakuwa freedom. Jamaa akakata ile miti. Miti yake lazima akue freedom. Lazima basi akuje kwa freedom. Kisha na maana basi alikuja kufika Malebo akakumbuka wakati basi alikutana manzi wetu Kiriko. Manzi wa kwanza basi ambaye alikuwa anampenda ambao basi aliishi mapenzi wa kwanza Kiriko. Hapo ndio mali basi alikuwa anatakuepa. Alikuwa amempiga mjamaa Munchu gismocha basi ambaye alikuwa kimataifa. Akaona wacha nipande mali manzi alikuwa amepanda. Nione basi nini basi mali basi ambaye alikuwa amekuja tokerezea. Walala yeye. Washalala. Kijana kitu ala panda baka juu hapa ndio ulikuwa umeweka ukuta hakuna mtu atakuja ruhusiwa akuje kuipa alifika pala akacheki upande mwingine akacheki ai kumbe upande wa nje basi kulikuwa na engine nzuri akadai sasa this one is my day ya kuishi kwangu si uko chini ya mtu tena I am free now.